Habari ndugu mtazamaji, karibuni tena kwenye channel yangu na waletia mishono mizuri. Kama unavyoona huyo mlembo kapendeza sana na jidai mwenyewe. Karibuni sana, kama unataka kushona nguo nzuri, jaribu kutembelea channel yangu, ujichagulie mishono unayoitaka wewe ili kwa ajili ya kushona. Nawapenda sana na enjoy na video zangu. Karibuni sana, hakikisha una subscribe hii channel ili usipitwe na video zangu ninazoweka hapa kila siku. Nawapenda sana, tuendelee na video.